Karibu tena. Edward Karonei ambaye ni babake waziri wa ardhi Farida Karonei amezikwa katika eneo la Kamobo, kaunti ya Nandi. Mzee Karonei alihusika kwenye ajali ya barabarani hapo jana. Mawaziri wenza wa Farida Karonei wakiwemo Simon Chelugui wa Labour, Charles Keter, George Magoha na Margaret Kobia walihudhuria mazishi ya mzee Karonei. Mkurugenzi mkuu wa Royal Media Services Washira Waruru pamoja na mkurugenzi wa ubunifu Lina Skaikai na mwanahabari Lulu Hassan walijumuika na waziri Karonei kumpa mkono wa buriani mwendelezo wake. Kwenda tufadhali kwa heshima viongozi wetu twende pale juu, naamini kwa sasa yule mama naye ni Fatma Imran. Imran ni babake. Tunatoa pole zetu kwa haya yaliyotendeka hapo jana, yalitushangaza sisi wote. Mimi mwenyewe ni rafiki wa Farida, nimeleta rambirambi za Royal Media wa chairman, vice chair, Dr. Mrs. S.K. Masharia, your former colleagues as directors, and all the employees of Royal Media. Tumesema poleni sana kwa hii familia ya Karonei. Let us have a dialogue with this team of young people. We can't be able to even encourage them to do self-regulation among themselves. Dad was a perfectionist. He was way too perfect. He could bring a glass, he would hold it up and say, this glass is not clean. Go and wash it again. And that's where I got my love for detail and being a perfectionist. Na melea watoto ambao jina yake itaendelea kusikika na kujulikana kwa muda ule, kwa siku zijazo.